Ni sauti za wawili hao waliokutwa na mkasa huo wa kujinasa wakati wakifanya tendo la ndoa, japo kunusuriwa maisha yao kwa mkasa huo, ambapo Channel 10 mara baada ya kupata tetesi juu ya tukio hilo ikafuatilia na hatimaye kufika katika moja ya gesti zilizopo katikati ya mji wa Babati maarufu kama Tiger, ndipo ikashuhudia ndugu na jamaa wakifanya jitihada za kuwatoa wawili hao kuwaishwa katika matibabu. Hata hivyo, kituo hiki hakikuishia hapo, ikafuatilia mkasa kujua hatma ya maisha ya wawili hao, ndipo ikapiga hodi kwa mganga Annette Muteu, raia wa Nairobi, Kenya, ambaye ndiye aliyenusuru maisha yao, huku Channel 10 ikishuhudia uchapaji viboko kwa watu hao, ikiwa ndio matibabu ya kwanza kuwaachanisha.